Popote mulipo wapendwa wetu, hamjambo. Bila shaka tunawakaribisha kufuata kipindi cha mchezo wetu wa leo ambacho kinaitwa Chikashana ukaipaisha bengi. Mbele ya kibuyu ni maisha, makelele, mawazo, sinanduku, febizu, sando marto, baraka John, taina, sagina, Mosumari Bembelesha, Yowari, Katontoka, Kamwanya, na Mufankolo Walesa, mwana wa Zambu. Mufankolo. Yo. Hapa nilienda mimi nakutana na Bora. Ananikamatia mambo sijue vile anawaza mwakili yake kama ni nini. Ananikamatia mambo asema mama mimi nushanga mnakamata za aina mnamupatia ule bwana alikuwa na dada juu ya nini. Na mimi namuelezea nimesema hapana. Atakosa kubeba mloko yake juu ya nini. Njoo ile mambo asema mimi nashidika sana muone anasema makelele ni mzee mnakamata mtoto kiloko vile mnampatia shikia mbele mambo ile iko na mtoto wa dada. Yeye Bora pa kusema mimi nashirika sana. Yeye njoo ile zara zaina. Shiyuwe eko na decision ya kuleta pa mambo ya Zaina. Zaina kama tunamuosha na ule bwana. Unayo mzuri sasa ule bwana bibi yake ni mtoto wetu Shei. Ndio vile. Bibi yake alifariki, mkubwa yake ya Zaina, dada yake ya Zaina. Ile mali tuliyoshaka ya kwanza na mtoto wetu wa kwanza kwa makelele. Ndio vile. Tuliomba kama mali mingi na atuyaleta hayo. Atuyapeleka mpaka na hivi mtoto wetu anakuwa kufa. Kwetu binikala kako kufuata na kutimia ya kwetu tunabeba Zaina anakwenda kupia na dada yake uwele problem uwele mal shatazala ule akuzala ya tazala njoo vile nilimwambia mimi nasema yeye dada yenu akuzala ndio tunampeleka kule juu ya kusema alete ntundu ntundu maana yake alete family njoo vile sasa yeye sema hapana mimi nashirika sana mesa akaji hapo anaweka kuna kushirika anaweka kushirika sana ana tena haya. Mimi kama nilikuwa na mimi uwezo kukafia pula rupi. Sipenda kabisa vile. Kwa kale kanaenda kwa kanaenda na kuluka luka mimi saka jia. Odi. Karibu. Odi. Karibu. Mkubwa. Karibu. Nije. Bien tu paka wewe. Mimi nataka tu kupita mimi nasema nishipite tu mbalabala. Ningie mbele na mpango ni muone kwa mkubwa. Ndio. Kwa mashiku mingi atonani. Eyo. Habari? Basi mapaka mwe. Jambo ni mama. Jambo sana. Zaina. Zaina. Abe. Ule ana mama yako. Niseme kiyako, shimuloko yangu nasha kuyo. Chinjo nye mina fata kuliza bukwari buwa sasa buko je. Njo yeo kunaile mkia jambu enu mama. Ye mkubwa kuleza sasa niku semeki yako. Vashi mugu sasa musa mama. Njo pale mina se jambu enu mama. Kumbi hivi mugu semeki mama. Mkubwa. Lakini kabibi kenye mkubwa ni katoto. Mkubwa. Semaka. Mina mwona hape kuna rudia kuna enda kani kupika mpishi. Kanonekana tu ni katoto mkubwa. Kabichi. Suuna sema tu mzuri sana. Mkubwa na weji. Unaenda kwa watu katoto huwa mtu mkubwa hivi. Sasa. Si bibi. Ataba na pianikaka. Bewa na kupianika shangari mtoto sana. Bana pianikaka mtu mkubwa. Shiba na pianikaka kaloko. Hapana mkubwa bana pianikaka mtu mkubwa. Kufatana na vile wewe wiko miaka. Hii njema na beko saba na kupatea tu ni kaji pa ingini. Shia mtoto kidoko sana hui. Bibi ya kalaki. Eko nepika tu na biyakula bia mkubwa. Eko nepika mzu. Tena masosi. Matomate paka ile mimi napendaka ile modele. Sadada yake. Mkubwa, tuko kwa sheba uri ana kumkubwa vya kweli akatoto kakuendele ni katoto sana. Bibi ekalaki mtoto. Bibi ni bibi. Kunaisha. Asa mkubwa wake kinyi kuma natemea na kumunjia. Ukicha kuko hivu. Kukua kangari katoto kaya zala. Kia kama na diseta, kandizuita. Mutemea na kumunjia. Tasa ni munga nao mya ni bibi. Kama na kudisi. Ye ni bibi. Ata tuko natembea mungina. Ni bibi yangu. Mkubwa mimi naenda mimi kwa langu ni kuona bukori bwa sasa. Mimi bila kushangaa kama wewe wako unasema bintu ya vile. Semeki kwa mumpishi baki ya mzuri kama ni semeki gani mtoto. Mimi naenda. Zaina. Mama semeki mwende mzuri. Zaina. Abe. Ikala mbele hapa pakichi.
ule alikuya ni mloko yangu, sitajiri niseme kiyako eh? Sasa mina tafuta kueleze mi hui tulikuwa na dada yako shikuanza kutumika, dada yako njua alikuwa nafaa makazi yote ile tunakulia bukari chunasio vile mina asa ile nje natau seni eh, shipasika utasema seme sasa unalamuka wente kukazi. Aha, njo mina kujulisha mbele ya saa. Asa jo utekalaka tu na mitu kunekala tu kunariangari shuna ya sema mii hapa niku wa madepansi nywele nini mafuta utekala mimi tanza kufani fa utumike saa vile uchingariki kiana wa utumike wanzo kunileta biote bile makreyon bia kuipenta biote sinirianza tu kukupima nione akiri yako pale unashimamia hapana ina akiri yangu kumuakiri ile kusema mimi nianze kwenda kunsoko mie. Tanzia mbele pandini soko. Sinjo vile nilikuwa nakupima. Mtu sa weye vraiment ukaingia munsoko. Cetadire mimi napeleka nani fashi nyingine. Na vile uko vraiment mwenye kutakata hivi mweupe. Cetadire mimi si yuko madunia mzima. Tafuta kazi. Tabakia mbalaka. Tafuta kazi. Oh, tatafuta mama. Hivi tu mimi nacho kubeba. Tena tapata tu kazi. Niko na bantu bananifamia sana. Takutengeneza na utapita kupika. Pale na dunia mzima itakutamania. Unasema sana shimi naenda kupika makelele uendaki ukapike di angaria mufankolu oui. Au nyoni huku nakuya unanyona kisha unakamata macho unageuza kuingine ni jia nini takutawa kusema nini angari unatafuta kusema nini pale eh juu unanipika huko unanipika sambla siri nyona wewe unakuwa kumbele yangu mimi niko nakuona sasa unaanza kuangalia kwingine wewe yaya kufikia hapa mama na ya namna ile ya angari mtu mtu yuko nakuya saa umuone shikia nikwambie mimi na profiter mbele mu hiyo occasion nikwambie parce que tunakutania munjia munjia ndio na profiter eh ufango kwa lakini mimi nakushanga wewe bebe tu zaina wangu ule mtoto kiloko vile na majiba mkinywa uende kujishi kwa ule kampangala wa mzee ule wa kukushindia wewe kipimo ni jiani bo ule kampangala wa mzee ule ndio atafuta kwa kuoa wewe unamtamani mtoshe kwa saina ya kuoa mimi siseme vile jiani ni kubeba tu mtoto kwenda kujishi kwa ule mzee wa kukushindia wewe mbele babake ya saina kipimo ile ulizo inafuatana ile unasema vile inafuatana na kusema ule amuenea ananyenyani mimi mama yake. Ata mishi na ata mimi mama yake siwezi kuchika ni mzee anyoi mi. Sema tu mambo yako vile ndoto. Ile sema tu ile unatafuta kwenda. Mimi ile mimi nataka kusema niko na kishilani. Kishilani? Nianza kukutafuta nikwambie. Jua nini kubeba mtoto kiloko sasa zaina kwenda kujisha kwa ule bwana ule. Ule mtoto wako ule wa kwa bibi yako Sakina, ule alikufuaka ule Salima. Salima mkufwa, unabeba sasa zaina unaenda kujisha kwa nani? Kwa ule mzee ni jiani? Ule zaina na mtoto wangu mimi. Ana mtoto wangu zaina. Shuna yo makondisyon kan turuzalaka zaina mina ule turizala mba ule turizala sini mtoto pale turuzalaka na we zaina ule urinyowaka urinyowaka shuna yo ilikuwa ni mkucheza njo pale mirizalaka uli zaina ule kuhona kuko kuko kucheza na kuko kucheza kwa kuhona ngari mufangolo ule mtoto yangu tuka anapatikana kwa ule mzee ule kule unaenda kujisha mtoto kama tu anapatikana kama shimia kucheza na wewe haisi kutafuta kutosha ule mtu. Angalia mimi nakwambia paka vile mimi nene. Mimi ndio mwenye wa mtoto eh. Mimi nene. Wewe umkomeshe. Ile matamaa yako ile itakuisha. Mtoto ule zaina na pasha kupiana dada yake. Un point train. Tutaonana. Mimi nakulaka tu mtoto asipatikane. Asipatikane juu ya nini? Usimuloke. Usimtupie dawa munjia. Njoo maisha mimi nakuwa nakutafuta, nikaa nakutafuta. Qu'est-ce qui ça comme histoire? Jambo mama. Jambo sana papa. Karibu. Eyo, mama, unirumie kwa. Niko na tafuta kwa kazi. Kazi? Bon. Sijue mbele, chunga mbele nimoneshe bwana yangu. Ingiriri hapa kom. Nzuri. Maisha. Oui.
Bon, papa panase unatafuta kazi, mwonane mbele naye kama kuko kazi yenyewe umwambi. Jambo papa. Jambo sana papa. Munatafuta kazi gani zaidi? Ile mnayoa kufanya. Kazi tu yoyote, basi kipimo yetu tutatafuta tena kazi simuache. Kwa lakini si huko tuko tunatafuta ni mtu moya. Lakini mtu tuko natafuta shinaona magazin yetu. Tuko natafuta njo Sentinel. Nzamu wa kwanza kulala kule ku magazin yetu. Ni kazi tu ya kutumika paka bushiku. Muyua eko ku nyumba bushiku anakuwa kutumika pale. Atakuwa tu mangaribi madiseteri ile saa tuko nafunga. Analala busubuhi tena mawiter saa ya shiku ya kufungula ya anaenda. Njoo kusema kuko paka kazi ya bu Sentinel. Ndiyo. Kama mutaweza njoo kazi shitu kunai. Bon. Patron lakini mine chika. Tatumika. Une chika utaweza papa? Taweza tu. Taweza. Bon. Eske papa uku marie? Niko marie. U marie. Sasa mtaweza shikote kwanza kwa kulala kumagazin, mama kunyumbe kuna bakia ye moya. Ile ni mambo ni tuangalia shebenye. Basi yo ni kazi. Sawa papa. Bon, sawa mimi nashikia. Alors kumbi mnaezi kwanza kutumika, me bile bingine biko nafuata. Tutaona namna tutamipangia juu ya kusema na mwe mwanze kupata ko repo. Ndio, ndio patron. Asante. Lakini salary yetu tuko na ripa. Huyu tulikuwa naye hapa Sentinel, huyu tulikuwa naye. Tulikuwa mbele na mlipa 40,000. 40,000? Lakini hapa wewe unakuya bo tutakuongezea yako. Utaanza kupata 60,000 francs na kila siku tutaanza kupatia kafe. Kafe? Tutaanza kupatia kafe na sukari yako na kila siku busubui na 500 francs yako ya transport. Sasa amune ya mposho ya kupata ako mfuko ya bunga. Bo kama ni mfuko ya bunga tutakata amo 20,000 musalere. Bon kama ta unapenda sema banze kupa mfuko ya bunga, batanza kufua musaleri yako, bana kutoshe amu. Tunatosha amu. Le 15, bana kupatia mfuko ya bunga. Kumuisha le mweji, 30, tunakulipa 40. Bana kupatia 40, ile 20 ya mfuko ya bunga. Ile, apana, itakuwa nguvu. Itakuwa nguvu. Kumbi, mutanipa pakele 60 ile. Mina shimamia paka pa 60. Bon, ok. Mi mwenye mitanzu kwendo kutafuta mindi. 60,000. Apana papa bo. Maisha, si 60,000 na bunga, eh? Ataka 25. Una chizo, tu sais que ces histoires, tu n'as pas ta bénéficié. Apana maisha. Kuchanga mwana mataxe, ma douane, ma bintu kan. Utanzu kuri papa. Ni romu baya maisha. Non, non. 60,000. Apana. Shishike mbele di. L'état n'aripaka ngapi. Kama mpatia mtu 60,000 c'est beaucoup c'est trop. Hapana bwana yangu, acha kukausha muricho. 60,000 kwa kidogo. Wewe unapendaka mpaka nifuate bila unafanya bila una. Tuanze kumupa 60 na ka 25 kabunga. Mais moi je ne suis pas chaud pour ça. Ma douane, ma tax, manini vyote kama tunachanga. Mon papa. Oui papa. Kuya. Unaona bibi yangu anekalaka mpe moto moto la. Anapendaka sana kunikontredire. Bon, bile bibi yangu anasema ushibifuate. Mimi na decide tazo kulipa 60 na mfuko wa bunga. Eyo accent patron. Tu ya rifia kunipatia akili moyo kusaya mbaya. Kweli? Accent bo. Patron. Ni kwanza leo papa. Na comme ça mimi nakwenda kuitayarisha. Sitete rukuye. Ndio. Comme ça tuone. Lakini mzuri mama. Mwende mzuri papa. Bon, wende mzuri babu. Accent. Di, aménage déjà quelques cartons. Mtoshe ma carton bimo ya kule. Mumpangie mwenye atakuwa kuchakula hapo ila nezi kufanya nayo na nikashi. Sawa mami. Okay. Di, Zaina. Hey, makeleni. Hey, uko na nichike hivi pole pole. Nini? Uko malari? Hapana, si mimi unakuitika mzuri. Unabenda. Bon, mimi nako kuletea habari mzuri. Mimi napata kazi. Napata kazi vraiment kwa patron moya. Jina yake Maisha na bibi yake Mawazo. Bia kweli? Ku magazin. Utaanza kulala hako ni ya kulala? Shakusha. Lele. Mungu achake wake.
ile ya kulala juu ya bien yua lwako kwapo niko paka niko na shida mangalika paka coach ile ni bien uruga unalia shikazi yoyo baba Mungu anasaidia kama mateso voilà. Sasa utaanza kuipenta bien ba tupenta ile sa yua kwapo utaanza kutuona mzuri voilà. Ndio kusema hapa magharibi unaanza paka leo hii kochi ile yako paradeside uruhusu uyeka iko amu kumbi utabiwa nkochi nitayarishe tu byakule mama siona hiyo mbele siku kazi ya kwanza inafaa kupika mbele ya saa ilipo ama anzi hapo ata 15 ata 15 mimi nisikwenda usha kutoka tu 15 lwako na ilitokea shoze kukawakawa hapa ata Odi, karibu, mwingie. Jambo enu. Jambo sana mama, karibu mwingi. Eyo. Jambo enu. Jambo sana dada, karibu. Kambo yako yuko wako. Nani? Kambo yako. Jambo yangu? Eh. Auko kalaki kambo wangu. Shiniriku ya hapa jana tunasumbrea nae mambo wa nyumba sota pita kesho. Wa nyumba ni mie kwa nkambo mumu huko kalaki nkambo. Sasa ule mwanaume tulisumbura naye ule babapo. Ule shinja bwanangu. Shinja mimi nja mwenye nyumba. Heyo. Shinja mwenye mpango. Ule ni bwanangu, ashina kambo wangu hapana, ni bwanangu. Unirumie kwa mama. Ekwako. Ekwako. Ekwako chuka dimitie msumbure naye. Heyo. Mama yambo. Yambo sana, habari. Unafika? Ndio. Sasa vile tulisumbura jana mambo ya nyumba njo tunakuwa kuleta kwa advance. Shinono huyu mlianza kusumbulia naye. Njo bibi yangu. Eyo. Mimi siku hiyo mimi asema nkambo wako kwa asema hapana na nkambo wao ni bwana yangu. Bantu bakubwa hapa sasa biko na waka paka tubichi. Njo mzuri deka kukuchunga. Sasa franga yenyewe ni ngapi? 300 dollars. Iyo mama trosa hoteli suna 250 jole nunayo sasa uta tutoshe yako baba mambo ya nyumba kuna namna ya kutosha basike hii nyumba tulienga na franga mingi sana njote tusaidia yako na si mama garanti ile shini paka yenu tena tukune michungia garanti ya baibishaki garanti paka vile wampango anasema njo paka vile utafata ile bama kati sana baranza kuya zina bakatari njo tu miri mwona ni rafiki yangu njo mpana nini nasema kwe ingie pampango hapa mzuri bashi mama mletake makuta tupeleke ongwa ni kuongeze kwe hiko pa mkivuno yangu sengandu tanirudu she kwe 300 hapana hiko ya kwenea yote 300 pache tupeleke bashi disikite yoi. Ya umupatie bibi pale. Yoi. Sasa mwe benye munaileta tu mu mafranki bombo kyote ki bana changea ka munaleta yo isha kweneana paka mu madolari. Mwe munaileta tu mu fran mama. Basi mu mwetu muni mu madolari, madolari ni ya mwa benyewe. Pale tunaleta enjoy iko natumika ni paka hii. Kuma nyumba benzeni biko na tayarisha tu analeta ile yenyewe saa ile basa batatu. Zaina. Bana, papa. Ubache tu. Ubache tu kuleta. Munaona hii makuta. Hii makuta yetu ilete ya kukunja. Na tunaleta tu ya kunyoloka ya bien. Ulete tutaifunga pa kitambara. Munaleta kaji sana. Paka setu balule emo yonyeni wakwenda kukaji sezeri. Mama basi kuna. Tuwa nasambia juu ya mfranga. Hii nye nyumba ya kupalura anza kuhiega. Shimura anza kuza masima na mafranga. Muranza kuza mdolari na michanga na magravia. Shimu na beba tu inesha kwenye. Mama, kunaisha, kunaisha. Sasa, mutakuwa kolopa na mutaingia shugani? Makelele, mukuripa, unaweza tu kuishanje dolari unaletea hapa. Fanya, mita kuenda na ayo. Papa, pala turukua ya jana munasumbura na mama. Mwa mulisema tuweza kuleta mdolari. Kunaisha kuisha, mama, kunaisha kuisha. Mutakuwa kuingia shugani na kukuna. Tukuna kuya paka leo. Tukuna kuya. Mkuye mkolope mwingia. Eyo. Tusha kupanga binti vete. Tukuna kuwa paka leo. Kame na pita njo kusema. Mita ansa kubaluri hapo. Paka leo munaleta advance. Njo jikuna ya makuta mtata kunipa. Tukuna kuwa kuingia paka hapa dati. Papa mpaje mzuri. Mwende mzuri. Eyo. Tunenda. Makelele.
Oh, hii makuta wao unaanza kazi leo. Chunga imani pakaji, niko nenda kuzauza makola, isha kuyakuya pa sasa, tumanke tumajipe. Na mimi nianze kuvala. Chinjo vile wewe unasema sima pana ulete paka madola. Chinjo pale tumkumbe nikachange dola. Ah ah, mimi mwenyewe misha kuyua mwakuza maperike, mwakunishuka. Wewe utabeba yoje. Leta huko ile ya ration. Njo hiyo unaanza kutumikia. Hii yangu ni amia kufama mabintu yangu ya kumwili, nitengeneshe mwili. Ah. Tunayasema barianzi hapo na kibengo hao watu yako. Hapana, ubache ubarumie ko. Shitakai ke bile barianzi hapo na vile mama yake miliona sana anza kwenda kuyauri. Yari taka wao kama wewe. Tushende tena kule mama. Njoo anza ni bwana wako ule ni kambo yako ni bwana wako anataka wao kamuchokoshe. Usifuatake bantu bote hapa baduni. Beko paka vile. Bebe natama. Bao waseme ni mtoto. Bao waseme wao ni mkubwa. Bao waseme ni kilema. Okay, bao. Bwana. Beko paka mguvu sana. Makelele. Hapa mimi naenda kauze bintu deja eh. Yeah. Ubakia ulitayarisha tanshi yako aende mkaji. Sasa shunipe ko niuze ko kamkate. Beba 500. Ba kama kuna tumika kulala kufasha bantu abendaki na makuta. Apale, shimi tauze paka tubintu tuakulia mbushi kukuli. Sengi sani, ideja ni tupo mpo tutenea. Au niwekee puata ingine yenea. Ule shiba na kaburi ya naka makafe, wanaona satu yu waki. Beba po sengi sa tutako kufabi makalikiri mzuri kesho, ntakupa po yako. Shinjo vile bana tafuta mbele baone, vile mitalala shiku ya kwanza kama ni kafe. Kumbi unalulumiaka makuta, mibia vile. Apale. Tenda utabakia na makuta, ni kwache makuta nyeni. Apana, apana. Tulizana, wende kukashi. Yo, minenda. Sakina. Abe. Mambo ya kushangaa sana. Nini mfongolo? Munja hapa nilikuwa nakwenda kunani? Eh. Mimi natupa tu macho kungipa sike kulikuwa abantu wengine walikuwa ambao wanafanya makelele kumpembeni hivi. Ndiyo. Ku droite yangu. Kumbe naye yuko nakuya visa vile. Nani? Sina nduku. Mama yake azai. Unaona mfongolo, unafanya sambula, unanyona tu unafanya sambula. Ni kusambule juu ya nini? Mimi siko na sababu kuna kui. Mimi nilikuwa nasikia watu wako wanafanya kere. Njoo natupa macho kwa ifasi. Kudrati ya nini yangu. Sema yego je sante yake. Mie niko nasikitika sana. Nilikuwa tu nakuya sema nifike kwako. Lazima mimi nakukutania ndani munjia ya umu. Unanikutania munjia nini mambo kani? Wewe mfankolo wewe au una tana haya? Unafanya nini? Yo. Haya mimi nafanya nini? Wewe ukamate wangu Zaina. Wende mpianishe na ule mtoto yako mulizara na Sakina anakufa. Sasa njoo kamata mtoto yangu uende kumpianisha mie kwa ule mzee. Sasa kibaya ni nini pale? Sababu ilikuwa hapo. Nasema wewe ile njoo mambo ulikuwa nayo moroya ya kunipingia asema ukweli uniambie vile. Ah, ndio. Ile kwanza mimi mwenyewe atakuwa kata kubukweli, tukwa tu tuna danse tu kudanse. Ah. Kuko kudanse? Kudanse. Kuko koliwa wakudanse, koliwa wakweli na wabu nekaraka kubwa wakudanse. Harishikia abu imu. Kiswa hile asema tulikuwa tunacheza na wei. Haritaka umulurishe. Abu kwe, minasema simu, wei ya taka kama tulikuwa tunadanse. Mina kuacha, wendo kadanse fosi ingine. Sasa na wei na imu fankule mina kushanga sana. Wao kupasha kushimama ata kushimama mbele ya sinanduku. Ungeri mfokia tuuna mkata kiswa hili. Zaina ni mtoto yako, Salima ni mtoto yako. Ya anza kukusema bitu ya namu na hili mbalabala juu ya ni. Nilimwambia tu kimoyo inasema angalia hata kama tulikuwa tunadance na wewe ule mtoto ni wangu. Sasa ni wangu mimi. Anapaswa kwenda kupianika dada yake. Pianyanga la natanda. Bwana mzee, bwana mzee. Wewe ndio unamwangalia sasa ni mzee. Sisi tunangalia sema ni bwana alikuwa bwana wa dada yake mkufwa tunapianika yeye. Chini mkia kwetu. Sasa yeye aliona pale bubaya asema mtoto alizalaka na bwana mwingine njoo anakutwika aye wewe. Kwa mawazo yake. Na yeye ni mtoto mwenye kukufuata fotokopi. Sasa pale tutasema nini? Anashinda kia yeye kusema yeye mawazo yake. Yeye anapenda hivi anajua sana makelele mtu akamwaye. Anapenda umulurishe, mulurishane naye njoo aanze kupata koja. Ndio shite chika. Wewe. Jasho itamtoka naye shite chika yeye kurudia ta. Endelele. Owe akusema tu asema mfankolo kukwele wole weko tulikuweka na abu nasikia tela na bani bili asa tulirusha ni kikala taku buwi. Tafuta kumambia asema wende wende yako ishia kule akusema fila asema anaza kusema mtoto anda jio hile mawazo alikuwa na ayo na mina mamea vya kabuyo huko. Taluke kwa hukwa mkubwa yambo. Jambo sana mama, habari ya numa mzuri muna pijia tupaka lwa huku mupijia mbele lwa huku ukuku sauti mupite mbele paka
Bien paka wewe, uko bien? Eh, kiloko kiloko tu. Njoo nina unisumbulishia kimi na kunako kuna pita pita tu hapa. Ni yambo maana mosha mimi na vino nakunja shioni. Ah, na bara dar nini? No ni bara kwetu babangu aranjunye sasa si mabibi wa mtu. Abasumbura yake naye saa 2. Ah, kulega na bibi wa mtu na bibi wa bashipo mtu. Ndio wenye mpango baba shi huko sama mama yetu. Unanilamukia. Ile nyebu mama ya mpango mune ni utuita. Njoo pale mshonyona tu mwebote mkubwa. Unaniita tu dada yambo dada bari yako. Ye bwanangu la takufa nini? Kama unanilamuki. Ni paka vile tu. Yambo tu la yambo ndeni njoo kuna shindaka tu. Hapana mimi. Kenye kabaina mimi naanza kuonesha uko hapa leo? Ah niko hapo. Ah utoke tena? Bon mimi natoka mbe mashiko kwa mbele, mashiko mbele niko hapo. Sasa mimi nataka kumiona kumilomba ko tu Nani baba mwenye huyu wa kwangu alianza kazi leo. Njoo mimi na milomba kwa sema kama mtezi kunisaidia yako njo yari lala mkazi mnyumba kia mi moya iki ninashikia boka mi kukusaidia kunyangula nini bintu apana kunilarisha yako basi iki nyumba kiki nene boka tu mami moya shozo bila kulala na ye moya batakuwa kunipomonea na mini kilalo umu na mimi mule mwangu banesko ningiria kama muna muntu basi tufungi wako mi nikalala tamule mwenu atamu kichi. Nashikia haya. Hapa ya kwa taya mkubwa, unisaidie kwa mkubwa. Chofia mbele kule, mina nashikia haya. Ingiria tu umu, levilo nashikia haya, apana tabantu ingira umu. Apana, ushi nipambi, nashikia ncheko kama kuna ini bamba. Ingia ba, ulale, utalale umu, hapa utenda tena, mina funga na mlangu, utenda. Acha bia vile. Bia vile bia wapi? Musuma. Oui. Wende kabibi manguwa hako kwa wamishi pako huko. Umeona nini? Angalia. Unaona shaba tunekala na mwe bakumpembeni hivi. Haina sehemu mimi ndio beba manguwa yote. Kumpembeni njoni. Chifi ni nakuyani kabushiku mimi nakui. Sasa kama mimi banyona tu na manguwa yote mimi nakuwa na ni mubaya. Mimi sasa wewe unekala na bibi mwingi. Mimi si sehemu nekala naye. Kumpembeni njoni nini? Shushike mbele. Kama ni kui huko. Mimi nitaanza kuya na nguwa moya moya. Donc mina vala kani costume yule mina wekea hapo tena costume nyingine ile mimi nitakuwa na mimi naacha huko kesho tena hata hilo nalanda mimi vitu chakuwa na wewe njoo kusema mimi niko wabuchafu mimi sieme wewe njoo wabuchafu ile mifano yako akusema ushakuacha bintu paka vile ya mabuchafu mamangua mangua nyumba benye mimi naione kuya bien wewe ndo kabebe tu mangua ubie kama unapenda twende na wewe moya nikakunyangurie nikuletee odi karibu mama ape mnakuya. Ndiyo. Karibu. Paka miku yaka. Wawezi kwa kunyangari yako. Abe. Paka mini kuyoku. Wawezi kwa kunyangari yako. Mushinge mama mchunge mbile muku muntu. Muku muntu. Mukale kwa pakichi kio iki hapa inji. Mukala. Muku muntu. Muku mko yako. Eyo. Muku yako wa wapi. Wone galaga na buwana we. Mama simisha kupata. Nesha kupata. Simisha kupata ni kintu. Paka kia vilo wana pendaka. Unisi sese utafuta paka kibwana kia bien. Jokile misa kupata. Mwite mbe ni mula mkia. Kumuambia sa mamangu anakuye kwa hapa inji. Mamu. Abe. Chunga tuli mwite. Musumari. Musumari. Febi. Shibi wana kuita mama shakuya pale inji. Unda mula mkia mko yako. Mama shakuya unda mula mkia inji. Kuna kuita. Febi. Urindo mwambia mama kose mini misha kuyo. Utenda kumambia je mamako. Paka hapa tu leo mina njua kuse nipumujike kuna endo muita mamako. Mama anakuya kwa kunyangaria. Mina mwonesha teni kuna mkeni mnyumba. Anasima umuite nifani ni mlamke. Wata kana mie mama shiu. Kala kimia tuende bashi. Mkwari bwa shiba wiri jo vile barakonesha. Kata kuna fuchama. Kila kuna fuchami utanyonesha. Febi funga mkino tuende kwa mlamke mamako. Tuende kwa mlamke mama. Jambo mama. Jambo sana baba. Bazima. Bazima mama. Mama njoo msumari huyu. Na jina yenyewe na muendelea. Njoo msumari huyu. Nani Febi? Abe. Mimi narudia mo. Unaenda mimi nitakuwa toko na magharibi. Sasa Febi nenda pake hivi. Mama siwende. Mama na wewe. Siwende magharibi ni unakui. Sasa hisa nikale na njala na wewe vile nikalaka. Siwende kikale mama. Mimi nenda. Wewe wende. Kama mimi na hii mimi nitakuwa paka vile tunafahamu kama mimi nitakui. Yeye ubaki mzuri.
Hapo na mlamkio na kufu. Ah, dibisha kuisha mimi na mlamkia mama yako. Kunisha. Kilo kunaongopa. Taki hiyo. Jua upende hata kutoka nje bantu waanze kuona kuna ficha ficha mpaka munyumba. Wewe ushakona kumafasha hivi wanzo kutoka nje. Ha? Oji. Wi. Jambo enu. Jambo sana, jambo mama. Jambo sana, karibu. Yes, tare. Ah, di unakuya? Ndio papa. Bon, mawazo. Wi. Uyu alikuwa naye kusolicite kazi. Alors je lui ai proposé banze kufanya alternance. Bego na kombolana na papa Makelele. Tu vois, mbele uyu n'est pas encore marié. Kisha papa Makelele, hein, eko na bibi, namna kusema banze kusaidiana. Papa Makelele mwenyewe ashaenda. Hapana. Est-ce que isa shitungari busubui? Ah, umuite mbele kwa, umwangalie mbele kule anapanga kama karatuna yake kule. Kama ashaenda kwa, tuonane naye. Okay. Papa Makelele. Mama. Jambo enu papa. Jambo sana mama. Munalamuka. Kwa leo kwanza mama. Patron enu njue kwa na mita mnyumba mwenta. Papa, karibu sana. Karibu papa. Unamuona huyu Monsieur Baraka. Mindi muita juu ya kusema musikilizane ko naye. Namna amwe kwanza kabulana mashiku. Juu ya we kufanya unalala huko hata 3 jours, unendo nalala kwako tena kama ni 2 jours kan 3 jours unakuya yeye na yeye, Mungu nakombolana naye hivi. Mimi na patron iko nguvu. Itakuwa nguvu jeba. Mimi tena kuacha tena kuanza kwenda kulala kumulango. Ashi munalala huko munajirepose. Hapana. Mimi susi niko nayo. Huko Maria huko na bibi. Unaanza kufanya shiku tatu kwako, shiku tatu nalala kukaji, Mungu nakombolana naye. Bon, papa. Bon, ye patron no aliwaza vile, njushu nona Mungu na mama kunyumba. Bon, mashiku tatu munalala kwa kunyumba, mashiku tatu Mungu mukaji. Ile shiku kukunyumba, ye umesie na ego natumika hapa. Njue kenye kile patron no alisemea vile, njue kila richikia kumubeba yei. Bon, mama, petit. Vye papa. Uwe utaweza ile kazi. Ah papa mitaweza. Mitaweza. Ni bulo. Nino atafuta ni bulo la. Mino na mina kono uchingariki jene sana. Utaweza ile kazi. Denka mojo ni utenikataria vile. Eske kama mina inyamu kazi msaleri yako batatosha amu. Joni mwela marumba ya vile. Unakuenda pole pole. Mina atafuta kueleze patron. Akutafutia kazi fashi ingine. Awezi kulala buzamu. Utaweza ta. Bo kizuru mini kazi mwela atafuta. Njua nipate yuko na miki loko. Patron. Ningo nashikia papa. Bon. Unayua, mini kone mione buluma sana. Ndiyo. Paske, sheba kubwa njo tunayo kuchunga magazin. Aba bakijene hapa. Bate kwente kusigilizane kule kumpembeni kule. Bano kwa kumufunga nkamba ya bongo. Bana pomona magazin bana beba bintu. Na, setadiri mi kazi yangu itaisha. Se purukwa ye mumutafutie kazi fwashi ingine. Amo. Kazi ya buzamu ibakie paka yangu. Stadir papa, mambo ya kulala kunyumba mwa munakatala, munapendevi munakuyaka pashiku yote. Turisha kusigilizana bibi yangu. Hili ni mambo mila bibi yangu. Mweye mushingirili emu. Sawa papa. Okay. Donk, njua mana miku naona kumamagazen yote kukupaka baaji enu? Ndiyo patro. Au taona kiana iku kukumamagazen. Pasi, beko matata haba batoto haba. Angaria vileko. Esiki atachunga munani. Okay, sawa. Di, Baraka. Prezabos, eske utaweza bujardinye? Mempango yetu ni munene. Papa, mie ni kaji unu natafuta. Bible nasema muta atakura kujasu yake. Mina katala kuiba. Ni watafuta ni kaji. Bon, aloro, mutenda na madama. Ok. Kumsa kuoneshe, utanza kutusaidia kufiakia mpango, kukata peluze, kutengeneza mafleur, kwa rose. Njo kaji nye munene utakuya nayo, ha? Niku tayari, papa. Merci. Aksanti sana. Bon, papa Makelele, mwenezi ilu enu kwenda. Umpache 500 ya transport. Eyo mama, merci ya. Zai, Ali. Zai. Ha? Nani, miri kwa kukonesha, mi nata kuvoyajeko. Kwenda wapi? Mishitakawa. We shuri nyonesha sema ima shikumbela utenza tena kwenda enda. Shinjo pale, bane nita kula sema habitu binatoka. Njomina satana nende nikabebe tubintu.
Sitakawa. Mie binanza kutoka paka pa na shebi yetu binanza kutoka. Ah. Hapana. Oh, ile chakula po kimoya. Kani bile bia kutoka. Kani hibi bietu binanza kubandisha sasa yulu useme. Ah, shinjo, kule ile makuta tapata. Shinjo takusaidia nayo Zaina. Oh, mina shikia mbaya sana. Mapendo kumwanzo. Na mitu ni maungu ikunenda. Biote biku nabakia hapa wewe iku. Uro, mawazo. Na kuchunga. Unenchunga? Unanyachia mfungulo. Samo ya... Unanyachia kwenda na mule mwangu kolopa kwa? Mine, nishiru nipuja kabizi. Ubushego nataku ya uyu wababu. Nishiru nipuja kwa kabizi na kwa sika takuwa kirasa ya kilonda. Utanyachia ngapi? Makuta mbele atuyasikiza. Mfungulo yangu yoi. Munyumba mule minacha makuta ngino. Utengia tutabeba. Bule bunga ni bukuri eh? Wanje tukubeba vilo napenda ni kwa kukote kude. Okay, wende. Binatoka ziko se bintu ya kutakuwa kule ni makuta ya mingi sasa. Ya mingi eh, ni bintu babango arukakana makuta bintu ya kibote mintu nite bipiana. Be baba isi basi. Ah, shumpike kwa kabizi kakukawa. Yesi yo hile Sebi. Abe. Kuya mbeli. Jambo. Jambo sana, bali mzuri. Ni ukumbusho tu Ni nataka kufanya tu ni remarke tu mwa kiloko. Pale murku yaka na kama njo mama yako kuleta mavazi yenu asi unataka kupangia hapa pango pa nyumba hapa. Shuri sema kasi ukutuwe moja. Njo kusema mimi tabakirireka paka mimi moja. Hapana, bana tanguliaka kusema vile njo paka vile utafata na kuishi paka vile ulisema. Sasa wewe ulisema kalwangu mimi kumbalaka. Sasa hapa mimi naanza kumiona bawili. Ile njo kusema nini? Njo vile mtoto bana mzalaka kama bana mzala na komea. Alikuwa yemo hapa na hapa banikala mnyumba. Ina mtoto. Una nikunona dada, attention. Una nikunona ina mtoto. Ni mtu mkubwa bababu hivi. Si mkubwa antena iku sana ni bwanako vile tu ni bwanako. Ye ni bwana yangu. Eko naingia ma 19h paka sema di paka sema ti ubu subuhi jana toka. Yo mwe mkubenye mpango. Umu munyumba mshakuwa ni munyumba mwangu. Muntu wote atakuwa kuikala atakuwa eko na droa yako kuikala nje ni munyumba mwangu. Ni remarki tutasumbulia na baba. Hapana, aina remarki tu mimi nakulipaka mama. Mina kuripaka. Sina mamako. Hey, njoo kuna bwana mzee, njoo pale mimi nakuita mama. Hey. Kule bwana kuna neno kipimo yako. Takuwa na kiano utanita panji. Hey, mimi nakuita mama, njoo kuna bwana mkubwa. Ndio, utapata kiano utanita panji. Zaina. Sheri wangu, wako bwanangu, wako. Yule unasikia paka makelele kule ndani. Leta kochi nikuingishie. Kochi yoyo. Unenyacha na susini upaka na kuwaza. Nari tupio kuna balula malata na seyo wangu buwana. Apana kuya na mawazo ya vile. Sino minene kufuba mutapata kisida mukazi. Apana buwana. We lala tu bie unu. Niko upaka na upa wambingu na se umufinike mabao ya. Mzuri sana. Sheri wangu. Leta nkochi ni kwekei. Yo nkochi yo ile. Natumika. Wafu wako. Wafu wako tena. Wafu wako mama. Mama sina nduku yambo. Mama sina nduku. Ashikia cha nchofe tu karibu. Mama sina nduku yambo. Ni wenjo kuna lalamika tangio ranza kulalamika. Ni mei. Asema nini? Shimi nakulamukia tena miasa mama sina nduku yambo. Angaria mbele. Ni mae nyamu ikalaki na yoni nini? Eske mii kipimo yangu imine nakuwa mama yako. Mine isu kukuzala wei. Pale mina kulamukia vile kufuatana vile mtoto yako, mkubwa yangu, njari muowa, shuna kwa mko yangu. Kufuatana na? Mtoto yako vile mkubwa yangu, anesha kumuowa. Ndia pale mina kulamukia saa, mama mko sinanduku yambo. Acha mbele, ule kampanga la wababa uli, ni mkubwa yako wei? Ni mkubwa yangu makelele. Ule mwenye asha tu kubeba mtoto yangu ule na butoto wake bote bule asha ni bibi. Mkubwa bwana yako ule mfuankolo ule murizalaka naye. Njari mpia nikaka sema safile dada yake anakufwa. Atuna na mari ya kurudishia kumbe. Tuna kupia nikamu paka huyu mloko yake. Njo vile mambo ilikui. Mzuri mama. Shikia ni kuambi. Na weyi. Na ule mfuankolo. Na ule mkubwa wako mwenye ule kwa na mtoto. Amuna na haya. Muna shiki. Amuna na haya. Amuna na haya kwa lakini mutaona. Mutaona tu. Na mfuankolo mwenye renda kushisha ule mtoto wangu kwa ule mkubwa wako ule. Mutaona. Ule mkubwa wako ule na ile buzia ile. Kichwa kile kia upe. Sabari mwangia buunga.
yeye ni wakipupu mwana wana mtoto yangu basi ye mtoto yako na ye kama anona sana ni mkubwa huko naniita sana mama ukome niko nakwambia ye mtoto yako kama anona sana ni mkubwa ale kimya kakako ane kari yako nini ye ni mtoto tena mkubwa kuna mvika mzuri kuna mchunga bie ye ule anamwikaririri yako na siku ingine tena mama na tunakiri benjani wako natafuta kubakuwa wako mbatoto ye asema ule kampangana batika ni mtoto yako anapata kwa ta mkubwa wangu anamvika mzuri mama mina kuya njoa nani ya kuleta franga ya mwezi we njoo unakuyaka mule mwa Febi mi njoo nani bwana kia Febi njoo pala alikuyaka shikusema kiko na Febi shikusema kiko na bwana tunanza tu kuona yako tu beko na kuya tu bakuya beko na kuwa tu me mina kwa kuona ni we mama pardon be muna seba kuya be na kuya bana ume ubiye ba midi duzere sezere disetera tunanza kuona bagene kupaka na pokele me Febi mina mfamia ashikala mena bia vile aute chika mkubwa ni vile shie tulikuwa inarionea mbo makuta yoi minaoleta ya mwishi njole minaoleta sasa mwe muna deside paka kukala na Febi mwenye ole njo bibi yangu njo bibi yangu mama muda baba ina tu ina na acha acha mama nita mama na mama yenyewe ni njia ni acha nikuoneshe dada acha mbeo ni bamba mimi nasema hivi ni kukuonesha tu njia ukalamushi nasema bibi mwenyewe unaona tu ni Febi ule kesio yako iko nguvu mie Febi tunakawa naye hata hapa alikuwa kwa mie hapa ni makuta yangu mire mupa ya avansa na kwa na leta muna moa wana ni kuikala tu paka vile bumbubu ya wanasema tunikala tu saba ntubote asante mikile nita kukalamusha ni kuevite tu na Febi pima mbele huku pima mbele na huku kwa angu saa ingine oto na Febi ule ni bilefu muna sema mina sema ni mkisahiri tu kia bakubwa na sema hivi pima mbele kushanje Febi una mtosha kwa mbele uneka kwa tu sashe ya hapa utona tu vita kwa bie mbale wa Febi ni baporte male awendeke tu mumakaja kwa ibambiki mbo miliko uremarike